Wameambiwa. We, mtu wani na muache gari hapo. Iyo gari kagari kibu toke, aja mawa natoke. Walikuwa wini? We! Wameasuna ngalezu yoko diyo? Ngalezu, josu, josu, josu. Toka! Toka! Toka chini ya juu! Toka! Leki ukoma wonga mekayolo? Kumenda! Ona kwa! Ay! Ona kwa nina nito kwa nako! Ona kwa nina kwa nako! Ona kwa nina kwa nako! Ay! Ay! Kumbu wabi wa simpite! Yeah! Ndiyo mana na record! Anakimbia ndio kesho kuja na mira. Uoni mabesi?